Kwa jina naitwa Wiki. Maana mpaka saa hii hakuna hata watu wa IEBC wamekuja hapa. Na tuliambiwa exactly 6 tutakuwa tunaanza kupiga kura. So hata tunashangaa saa hii inaelekea saa 3 na hatuoni dalili. Hatujui shida ni nini. Wewe ulikuja saa ngapi? Mi by 6:30 nilikuwa hapa. 6:30. Yeah. Na saa tunaelekea karibu saa 3. Yeah. Yeah. Hujachoka wale, nasikia kama kuna wale ambao wamekuja na wakachoka wakaenda Uhuru Bridge. Yeah, kama wazee kidogo, unaona watu walikuwa hapo wengi, wengine wamerudi nyumbani. Wanasema wengine wanasema warudi, wengine wanasema watarudi kwa kura. Yeah. Lakini kama mimi nitatoka tu hapa nikishapiga hata kama itakuwa saa 10 usiku. Yeah. Is there any communication from IEBC? Mjaribu kuwaongea na wao hata mwajue wale ambao wanafaa kuwa hapa. No, so far we don't receive any information. Yeah. Kuna mtu ana So we are still standing. Yeah. I don't know what's going on. And what's your name? Weekly for the Ambo. Weekly for the Ambo. Ah, karibu. Nani na jina lako? Naitwa Masi. Kutoka Mariakani. Nimeamka saa 9 za usiku. Kuja kupiga kura. Lakini nimefika hapa, hakuna kazi yote inafanyika. Watu tumesimama tunangoja. Tunashangaa nini inaendelea hapa Uhuru Garden. Sasa wakati ambapo ulikuja saa 9 hadi saa hii ulikuja, kulikuwa na watu hiyo saa 9? Saa 9 kuna wengine tulikuwa nao. Aha. Yeah. Na wako wapi? Washaenda ama wale ambao ulikuwa nao? Wengine wanangoja. Na wengine wameenda. Wameenda kunywa chai. Wao walikuwa hawajakunywa chai. Mhm. Wewe mbona hujaenda? Mimi. Si mimi mmoja nipige kura. Na mbona umetoka Marekani hadi hapa? Siku ni mbali sana. Nimetoka Marekani kwa sababu nataka kuhakikisha yule mwenye napigia ameingia atusaidie. Ama kura yako ilikuwa ni hapa? Kuramu ni hapa lakini mimi nimeamua Marekani. Lakini sasa nimechoka Marekani, si kubadilisha kura. Wengine walibadilisha, mimi sikubadilisha. Yeah. Kwa sababu nilikuwa nataka niwakilishe mbunge wangu wa hapa na wale wengine nataka kupigia hapa. Sasa mbali na kucheleweshwa kwa kuanzisha nini kupiga kura tena, ni problem gani ambayo umeshuhudia ama ile problem ambayo umeexperience? Problem tunashuhudia, hatuoni mtu yoyote wa kutuambia nini hivi, wa kutuambia au kutuongoza. Na hizi gens hata vitu viliwekwa nini, sio kazi ilikuwa jana. Lakini umekuja mkazipata? Eh? Umekuja mkazipata? Umekuja mkazipata. Lakini sasa sio kazi ilikuwa leo usiku, ilikuwa jana. Atujibu. Yeah. Kenye tunashangaa ni ile sasa hatuoni mtu wote wa IEBC. Yeah. James Maranga. Nalalamika sana tangu asubuhi ama fajiri sisi tuko hapa. Na tunataishwa hapa mpaka saa ngapi? Maana haijulikani itakuja saa ngapi. Na huo mpangilio wanasema kuna shida, ni vita. Walikuwa wapi wakati wote na wao ndio walikuwa wanatayarisha hao mambo. Ulikuja saa ngapi? Tangu saa 9 mpaka saa hii. Na je, siku hii yangu inaharibika hapa, nani analipa? Sababu mimi najitafutia. So ungekuja mapema kimalizani. Nafanya moja angekuwa ameenda kazi. Unafanya kazi gani wewe? Mimi kazi yangu ni kubangaisha. Sina kazi mahali. Ndio hayo sasa nilifanya. Mimi naumwa sababu mimi sina kazi yoyote ya kufanya. Ile namna tulivyo hivi, ukiona mlemavu wengi sisi hatuna kazi ya kufanya, lakini watu kutafutia kidogo kidogo. Kutoka kwa wengine ama kutoka kwa mabosi wengine. Sasa hapa hata nikiondoka hapa siwezi kumpata mabosi. Thank you.